Suspicious item has been detected. Varamino, safemi. Threat has been detected. Un repo man, ebatwa. Sude! Singu je! Ukayona, tiza usa tenza. Ino uraya kufura kana kenza. Macha inachema, penchu wali kwa. Nakaji tangira ku ZCC, nijito feka pechi. Every Sunday singa shaike ku chechi. China mwachangu chiriche kushandira corona. Nisinga sive ino cheke sa corona. Chawena mambo jes corona singa sive icha tuturisa corona kasongo bakunika na chingjong ichiwa mesama nufanika mara kutika obata wakutoi kwa slotas corona autombo iske kuja kwe mochari corona waere corona ya ishe tenzi ya kuita kutitika retaka iskwa mufenga ne ipicha iyo corona ya mashua ya jesu yere kana sati ya nekiwa asi yeshua ima ura ya jeshua gara watiza usati wa ikuwa ne ipicha iyo corona ya mashua ya jesu yere kana sati ya nekiwa asi yeshua ima ura ya jeshua gara watiza usati wa ikuwa ne pa china pa jua jua njula ika kubata ziwa kuti wakula ika kupota wabuda jula sika kurova isi kubapa zima Beijing hanzi ya peza maruts hanzi ya peza zime muka ne moods hanzi iri kujgashwe seka na vunzi kiwele chakadaro ajibegu na mfuzi sakande ipicha iyo corona ya mashua ya jesu yere kana sati ya nekiwa asi yeshua ino ura ya jeshua gara watiza usati wa ikuwa ne ipicha iyo corona ya mashua ya jesu yere kana sati ya nekiwa asi yeshua ino ura ya jeshua gara watiza usati wa ikuwa nakaji tangira ku ZCC nijito feka pechi every Sunday singa shaike ku chechi china mwachangu chiriche kushandira corona nisinga sive ino cheke shala sende corona chawe na mambo jes corona singa sive icha tuturisa corona daka songo bakunika na chingjong ichiwa mesama nufana kutika obata wakutoi kwa slotas corona autombo iske kuja kwe mochari corona waere corona ya ishe tenzi ya kuita kutitika retaka iskwa mufenga ne ipicha iyo corona ya mashua ya jesu yere kana sati ya nekiwa asi yeshua ino ura ya jeshua gara watiza usati wa ikuwa ne ipicha iyo corona ya mashua ya jesu yere kana sati ya nekiwa asi yeshua ino ura ya jeshua gara watiza usati wa iri kufane pa china pa jua jua njula ika kubata ziwa kuti wagula ika kupota wabuda jula sika kurova isi kubamba zila pa Beijing hanzi ya peza maruts hanzi ya peza zime muka ne moods hanzi iri kujgashwe seka na vuzi kiwele chakadaro ajibegu na mfuza kande ipicha iyo corona ya mashua ya jesu yere kana sati ya nekiwa asi yeshua ino ura ya jeshua gara watiza usati wa ikuwa ne ipicha iyo corona ya mashua ya jesu yere kana sati ya nekiwa asi yeshua ino ura ya jeshua gara watiza usati wa ikuwa Suspicious item has been detected. Threat has been detected.